Tanzania, quality education for all. Experience ya miaka kadhaa serikalini, experience ya miaka 9 ndani ya shirika la kimataifa la World Food Program ambalo nilifanya nalo, na experience ya wanasiasa wa miaka michache kwa wakati ule, lakini ilikuwa sina cheti kinachoniweka pale. Kwa hiyo dhamira yangu ilitimia baada ya kumaliza chuo kikuu huria. Lakini nataka niwaambie kwamba sikutimiza tu dhamira, lakini kozi ile ya master's degree katika fani hiyo ilinijenga vizuri sana, hasa kujua uchumi kwa wananchi kule chini, nini kinatakiwa kifanye, pamoja na experience iliyofanya kazi huko chini kwa wananchi. Na hiyo ndio ilinijenga polepole mpaka nimefika hapa. Kwa nimetumia vizuri elimu niliyopata pamoja na nyingine kutumikia nchi yangu, ikaonekana naweza mpaka nikafika hapa. Sasa hadithi za hapo katikati ni nyingi, nimetoka wapi, nikawa wapi, nikatoka wapi, nikawa wapi. Lakini labda niwaambie, nilipotoka waziri wa vijana, ajira, maendeleo wanawake na watoto, nilikaa kwa miaka 5. Miaka 5 iliyofuata nikawa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji kule Zanzibar. 5 iliyofuata nikawa waziri katika ofisi ya makamu wa rais, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 5 hii mnajua wapi nipo. Lakini nataka niseme ni chuo hiki kilichonisaidia kwenda kote huko. Kwa chuo kikuu huria cha Tanzania ni chuo ambacho kweli kinafanya kazi nzuri na kinatoa products nzuri. Nasema products nzuri kwa sababu nimezishuhudia pale kwenye maonesho. Na wala sio product hii inayozungumza sasa. Hii itakuwa assessed na nyinyi. Na nadhani mtatuassess vizuri mwakani 2020. Kama chuo kikuu cha Tanzania kimetoa product nzuri na inapaswa kuendelea au isitie hapo. Lakini nadhani kwa yaliyotendeka ndani ya miaka 5 hii tunapaswa kupigiwa kuendelea. Chuo kikuu cha Tanzania we! Nawashukuru sana. Asante sana. Open University City of Tanzania, quality education for all.